pamoja na Mungu tumewezeshwa ili tuweze kuifanya kwa miaka hiyo yote 16. Nashukuru kanisa hili wa mama, wa baba, vijana kwa wasichana ambao waliniheshimu kama mchungaji kwa kanisa hili. Na kitazama upande wa wachungaji, na wale ambao wana umri kuliko mimi, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu hata askofu aliniheshimu kama mchungaji. Wengi huwa wanafanya fujo, wamoja wanatoka, wengine wanaingia. Lakini mimi ninashukuru Mungu kwa sababu siku zote miaka 10 na zaidi nimekaa kwa kanisa hili, hatuja kosana, hatuja fanya fujo na kila mmoja wetu. Ninamshukuru mchungaji askofu. Siku moja mmesikia msichana wangu amesema kwamba hakuwa anajua kama bishop si mtu wa familia yetu. Namshukuru kwa sababu alikuwa mchungaji mzuri, amenilea vizuri. Tangu niingie kwa kanisa hili, hata wakati ambao hakuna pesa, bishop alihuzunia, alijaribu kutafuta kwamba inawezekana kuna siku ambayo inaweza kulala njaa. Ninashukuru Mungu ambaye aliyemfanya hivi na atakamilisha safari akiendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa wachungaji wote amekuwa wa 13 ambao wamesafiri, walienda wakituaga hivi. Kwa kusema kweli, ninalisemaga kila mara kutumika na kwa nini positive zorosh. Zorosh mbo ni hivyo tu, lakini seti tunaishi naye miaka 16. Abu zame zabiri yeneri miaka 16. Tulifanya naye kazi mzuri sana pamoja na wachungaji wengine. Alikuwa na mambo ambayo anayafanya yale mimi yamenishinda. Mimi pia namshukuru Mungu kwa imani tugiriye neza, sababu Mungu ametutendea wema na tukafika siku ya leo. Tunamsifu Bwana. Shime imana kuko imana yatugiriye neza. Anashukuru Mungu kwa vile aliwatendea wema. Imana yaraturinze muri iki gihugu. Mungu aliwalinda katika nchi hii. Imana yabanye natwe, amekuwa pamoja na sisi. Imana nishimwe. Bwana asifiwe. Aba bana badusanze ahantu twari turi. Aho vijana waliwakuta mahali walikuwa. Tudafite ni changombwa na kimwe. Hawakuwa na kitambulisho hata moja. Ariko batubaye hafi badukorera imirimo. Waliwakaribia na wakawafanyia kazi. Imirimo itangaje. Wakafanya kazi kubwa. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki sana. Bari ababyeyi mubona bicaye hariya. Wale wa mama wakongwa ambao wanaketi. Harimo bakwiye kumzara. Wengine wanaweza hata kuwa wazazi yake. Ariko bageza banyuba mu mwanya wose wose. Lakini walimheshimu kwa kila nafasi. Kani najeo nicaye hariya numvaga mfite byishimo. Nami nilipokuwa nimeketi pale nilisifura. Nageza mbona nicaye hagati ya bari ya wa mama. Nilipoketi kati ya wale wa mama. Kumva mfite ishema ryinshi. Alisi furaha. Baranyu bashe. Wali mheshimu. Bara dufashije mu bintu byose. Wali tusaidia kwa kila jambo. Imani ibahe umugisha. Mungu awabariki. Ubundi kandi ndojoya kwamba kwa kanisa ni lazima kuwe yule ambaye anasimamia kanisa.
tumeonana na wachungaji, tukafanya mkutano, tukasema kwa nafasi yangu Ndenge ndiye atabaki. Wale ambao wataaga kanisa tutawapea nafasi. Mmoja ni familia ya Reverend wetu Seth, wa pili ni Elize Gatoni. Kwa hiyo acha tuwapee nafasi waweze kupita mbele, tuwapee nafasi waweze kusema yale ambayo yako kwa moyo yao. Karibu. Ningetaka familia yangu waweze kuja hapa. Mimi nitaongea na mke wangu, lakini wengine wataongea ili tuweze kukomboa muda wetu. Na siku ya leo sijue niweze kuongea nini, kwa sababu niko na mambo mengi, lakini yote siweze kuyazungumza kwa sababu lazima tuweze kukomboa muda. Historia ya kanisa hili ya miaka 16 niko hapa, siweze kuiongea kwa muda huu. Nina maneno mafupi, lakini kila mmoja wetu anaelewa ya kwamba hii ni kazi, ilikuwa ni kazi kubwa, na pamoja na Mungu tumewezeshwa ili tuweze kuifanya kwa miaka hiyo yote 16. Tangu tuanze mahali hapa, tulikuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha kuweza kufanya kazi hii. Sio mimi, sio kila mmoja wetu ambaye ameweza kuifanya, lakini tunamshukuru Mungu ambaye aliyetuwezesha ili tuweze kufanya kazi hiyo vizuri. Jambo la pili, ninashukuru kanisa la Release International Mission ambayo limetuamini likatupa kazi. Na hiyo kazi haikuwa rahisi. Kuna changamoto katika kazi ya Mungu. Lakini ninashukuru kanisa ambalo nimetuamini kuwa wachungaji katika kanisa hili. Mungu awabariki. Ninashukuru kanisa hili wa mama, wa baba, vijana kwa wasichana ambao waliniheshimu kama mchungaji kwa kanisa hili. Na ukitazama upande wa wachungaji, kuna wale ambao wana umri kuliko mimi, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu hata askofu aliniheshimu kama mchungaji. Mungu awabariki wachungaji ambao tumefanya kazi na pamoja na wao. Wamama, vijana kwa wasichana, wale ambao wana umri wa kuwa mimi ni mtoto mdogo, wa mama waniheshimu kama mchungaji kwa kanisa hili. Ninajivunia kwa sababu siku hizi kuna changamoto katika makanisa. Wengi huwa wanafanya fujo, wamoja wanatoka, wengine wanaingia. Lakini mimi ninashukuru Mungu kwa sababu siku zote miaka 10 na zaidi nimekaa kwa kanisa hili, hatuja kosana, hatuja fanya fujo na kila mmoja wetu. Mchungaji, Mungu awabariki, mmeniheshimu kama mchungaji. Hata na mimi sijakosea hata mtu mmoja niweze kumdharau. Na watu wengine wanajifika kwa kifua eti wao ni wa reverend, watu ni wachungaji, lakini mimi
na Mungu anajua tabwe nigeze nsuzuga umpasteri cyangwa umukristo muri rusengero bali wafashe nina pia ninamshukuru mchungaji askofu siku moja msikia msichana wangu amesema kwamba hakuwa anajua kama bishop si mtu wa familia yetu. Mara kwa mara unajua huwa tunafanya mikutano zaidi kwa kanisa. Mimi nakuwa mkali kuliko yeye. Lakini amenilea vizuri. Ndabizi kuko no jana muri ndi kanisa tokuri ntambara. Kuko bishop yaranikishije. Mchungaji mzuri alinilea vizuri. Alinionyesha mimi nikiwa mkali nimwambia hii haifanyike. Unajua kwa executive na mahali pengine. Lakini ananituliza na niambia hivi. Namshukuru kwa sababu alikuwa mchungaji mzuri. Amenilea vizuri. Tangu niingie kwa kanisa hili mnajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanasema kwamba kanisa la lilize wako na pesa wako na kila kitu ndio mko nazo. Lakini tangu niingie kwa kanisa hili hata wakati ambao hakuna pesa bishop alihuzunia alijaribu kutafuta kwamba inawezekana kuna siku ambayo inaweza kulala njaa. Ninashukuru Mungu ambaye aliyemfanya hivi na atakamilisha safari akiendelea kufanya kazi ya Mungu. Nashukuru kwa familia yake, Mungu amubariki kwa sababu amejitoa kwa ajili ya wachungaji. Kwa kanisa hili tangu tuanze tulikuwa viongozi 12. Baada 10 wakaenda, nikabaki mimi na bishop. Ukakuja watu mapasta wengine saa hii tuko 11. Ninaamini kwamba hata wale ambao wameanzisha na hata hao wanaendelea hatujakosana na kila kitu. Mungu awabariki wachungaji na muendelee kufanya kazi ya Mungu. Ninasema ni asanti kwa department zote za kanisa ambazo tumefanya kazi nao, hasa kwa deacon. Na ninachoya kwamba kuna mii mambo ya process inakuwa haraka haraka. Jana ndiye tumepata information ya kwamba tutasafiri Jumatano. Sikuwa najua kama itakuwa hivi. Nilikuwa nadhani ya kwamba hata jioni tutafanya mkutano tuweze kuonana kila mtu kwa mtu, hata familia yangu, hata watu ambao watu wengi sijawapigia hata simu kwa sababu imekuwa mambo ya haraka haraka. Kwa hiyo department zote wa mama, vijana, kwa wasichana, kwa baba, Mungu awabariki kwa sababu tumefanya kazi vizuri. Na inawezekana ya kwamba kuna mambo mengi ambayo sikufanya vizuri. Naomba msamaha. Sio kwa kutaka kwangu, inawezekana ni kwa ukosefu. Harabantu basaga ngumba hizi faranga ntazongira hano. Harabantu basaga bakansa wa service ya ma certificat tibiza bikunda adafite uzangoma. Nizindi service nyinshi zo mu mago ibintu byinshi. Inawezekana kuna wale ambao walikuwa wanahitaji niweze kufika hata kwa nyumba si kupata muda. Inawezekana kuna yule ambaye nimemkosea. Tafadhali muweze kuniwia rasi, muweze kunipa msamaha. Pia kwa department zote, kwa wanakwaya, kuna mahali pengine ambapo mimi singekosa mahali hapo. Niwezekana kuna wale ambao nimeumiza, ninaomba radhi. Acha niweze kushukuru kwa watu binafsi. Nimesema kila mmoja wetu amenisupport. Hara abantu basaga bakanzanira amafaranga. Hara abantu banambitse hano mu rusengero ibintu byinshi ntobasha kuvuga. Hara badusuye mu rugo batuzanira ibintu. Hata na hao vijana hao ambao ni wana wa Kenya ambao wana huduma kwa Hemani. Walikuja kwangu hata na masahani. Hawa kina Jacob walikuja kwangu na chakula mingi. Sija sahau hata mtu
mmoja ambaye amefika kwa nyumba yangu. Nimesema kwamba mmeniheshimu kama mchungaji kwa kanisa. Usibze uo ndazi ni mana ntawe nushinje ngo mvuge ngo yarananze muri rusengero. Acha niweze kusema ni asanti kwa familia ya ndugu Mika. Kuna wakati mmoja ambaye mama alikuwa mgonjwa hapa. Asanti kwa ndugu familia ya Adrie mke wake, familia ya ndugu Obed, Mungu awabariki kwa sababu mama alikuwa mgonjwa huko Kinyata, wao wanisaidia. Sinoreka kwibagirwa imirimo abantu bagiye bankorera. Mana wahumugisha kuko mwabashigwagara. Walitoka hapa mpaka wakaenda huko Kinyata, kila siku wakishinda huko wakaacha kazi zao kwa ajili ya mama alikuwa mgonjwa. Pia ninasema ni asante kwa wale ambao ni watu ambao walichukuliwa huko Dadabu. Sijue niweze kuzungumza, tulipata mambo mengi pamoja na wao. Lakini ninaamini ya kwamba Mungu ambaye asiyeza ziakiwa, kuna siku moja ambayo Mungu atafanya kazi. Mungu aendelee kulinda kanisa lake. Na msije mkasahau ya kwamba ni lazima tuweze kulijenga kanisa lake. Na sio kujenga hapo shie kwamba tumenua uwanja, lakini tuweze kujenga kanisa la rohoni. Kwa sababu hiyo ndiyo muhimu zaidi. Mambo mengi tunaweza kuyafanya kuwa mazuri, lakini zaidi tuweze kujenga kanisa la rohoni. Naamini ya kwamba tumeenda US. Sijue ni nini ambacho kitatokea. Inawezekana tuweze kuhamishwa huko. Na kuna mama mmoja ambaye amefika kwa nyumba yangu akasema neno nzuri, nikafurahia sana. Akasema kwamba niende, lakini Mungu anipe nafasi niweze kurudi, niweze kuona kanisa ambalo limesimama hapo. Hapo nimesikia ni kama nimechomeka kwa roho yangu. Naamini ya kwamba Mungu atawahifadhi, atawasaidia, atawapa nguvu na ujasiri wa kuweza kusimama vizuri katika kazi ya Mungu. Na kanisa hili hatutasahau yale ambayo Mungu ametufanyia katika nchi hii. Tunashukuru pia nchi ya Kenya ambayo imetupokea kama wakimbizi. Kuna wengi ambao hata saa hii wana shida, lakini tunaamini ya kwamba siku moja Mungu atawagusa, aweze kuwasaidia, aweze kuwa pamoja na nyinyi kama vile alivyokuwa pamoja nasi katika nyakati zote ambazo tumeishi katika nchi hii. Ninajua ya kwamba Mungu huyu hajapotea, angali yule yule, hajabadilika. Ninasema asante. Mungu awabariki nyote. Ya, ninaweza kuzungumza mambo mengi, lakini Mungu awabariki baba vijana. Na inawezekana siweze kupata muda wa kuweza kufika kwa nyumba. Hata jana ndio tumepata hiyo habari ya kwamba tutasafiri Jumatano. Sikuwa najua kama itakuwa hivyo. Nilikuwa nasema kwamba hata litafika nyumba kwa nyumba. Wale ambao nitaweza kufika kwa nyumba zao, hiyo itakuwa ni rahisi vizuri. Na kwa hiyo wale ambao hawatatupata kwa nyumba yao wasizani ya kwamba nimetoroka. Imyaka yanje si ni umugabo guhunga tavugishije abantu. Twabanye neza namwe, nari umuyobozi mu rusengero. Sinogenda ndasezeye abantu, sinogenda ntage. Yaba byonkundiye no iyo haza kuboneka kumwanya. Zibuze icyakabiri nogeze mu bantu batari bakeya kugira ngo mbashe kubasezera, kuko ntacho mbakenga, ntacho mbatinya. Nabarya baza batoroka turi mu guhurira kuri UN twese, none bakantangaza se bazabahisha bakabe none ari basigaye bavuga bakavuga ngo pastor ngo Rivera set ni wahugenda wenyine mwebwe mwe turi mu kwirira mu kazi kuri UN. Sasa hiyo hakuna shida, mimi siweze kutoroka kanisa. Ningehitaji niweze kusimama mbele ya kanisa niweze kuaga, na kesho na juzi na siku nyingine ijayo tutaonana. Nari nzi ko byenda nagaza nibesha ngo bizaba byakunze byenda nko muri Amerika dufite ikanisa ryacu rya Lilize no kwiruyemo, ariko nta kanisa riba muri Amerika rya Lilize. Riba Canada abahabasha bibazirureyo, riba Australia abahabasha bibazirureyo. Naho twego abanyamerika niduhuraga nabagiye cyangwa bakiza nyuma yanje tukavugana bizakunda, kandi ko turagenda turi benshi Imana izabidufashemo bizakunda, kuko nahandi twahabaye nabi. Kuna hari umwana umwe wigeze kuvuga ijambo hano, unajua watu wananungunika kwa kanisa, abandi bakazana amagambo menshi,
uwo mwana aza kuvuga ijambo aravuga ngo muza mushima gahungu na mikebanye ngo batwubakiye kibanda iyi kanisa iri kwa kama kibanda tuhi ati muza mushima ko badushire niki kibanda tuzadusengeramo iri kanisa nditwari bayimo nabi ukuvuze menshi ayo size niyo menshi imana ibahumukisha Ashimwe Bwana asifiwe Estahimbazwe Asifiwe tena Anje nshimi imana Mimi pia namshukuru Mungu Kuko imana tugiriye neza Sababu Mungu ametutendea wema Aba tugaje kuri uyu munsi Na tukafika siku ya leo Bwana nshimi Tunamsifu Bwana Shimi imana kuko imana yatugiriye neza Nashukuru Mungu kwa vile aliwatendea wema. Imana araturinze muri kigihugu. Mungu aliwalinda katika nchi hii. Imana yabanye natwe. Amekuwa pamoja na sisi. Nana nishimwe. Bwana asifiwe. Shimi imana. Nashukuru Mungu. Kageze muri kigihugu. Tulifika katika nchi hii. Abantu barafatwa bashanwa Dadaab. Watu wakachukuliwa kwenda Dadaab. Icyo gihe ntibyari byoroshe. Haikuwa rahisi kwa wakati huo. Icyo gihe twari tugishika. Walikuwa wamefika. Kandi mubahagiye bose. Na katika wale walioenda. Pasteri nawe yari abarimwo. Referenti alikuwa miongoni. N'uriya muhungu wacu mukuru. Na yule kijana mkubwa. Ariko Imana yatugiriye neza bagiye Dadaab bose barataha. Lakini Mungu alifanya miujiza wale ambao walipelekwa wakarudi wote. Imana nishimwe. Tunamshukuru Mungu. Dushime Imana kubwa Bishop. Nashukuru kwa sababu ya mchungaji Bishop. Kugira ngo tugere muri kigihugu. Ili wakafike katika nchi hii. Yabigize mu ruhare rwinshi. Aligaramika sana. N'umuryango wiwe pamoja na familia yake hamwe n'undi mwanamukazi wacu utuye hanze pamoja na shemeji yake mwingine ambaye anaishi ngambo ibyo badukoreye ntitwabasha kubivuga isaha ngo tubirangize kazi ambazo amezifanya hawezi kuzitambua kwa nafasi hii ariko imirimo bakoze Imana ibahumugisha lakini kwa kazi zote ambazo amefanya Mungu awabariki turashimira abapasteri bose tunashukuru wachungaji wote babashije kubana na pasteri wameambatana na mchungaji reverend kuko bamaze kubivuga kama alivyosema urusengero rwacu nubwo intangarugero mu yandi matorero kanisa letu ni kielelezo katika makanisa mengine kandi ntabwo byavuye kuri pasteri naija tokana na mchungaji byavuye kuri mwebwe mwese abapasteri n'urusengero rwose ilitokana na nyinyi wote wachungaji na washirika kugira ngo rugire umwihariko warwo ili kanisa liweze kuwa na ubinafsi mwabaye inkingi mu rusengero kwa sababu nyinyi wote mmekuwa nguzo katika kanisa abamama wamama abasore vijana urubyiruko rwose ndasobanuye abantu bose vijana wote bila kubagua mmoja kwa mwingine mwabaye inkingi zikomeye mu rusengero mmekuwa nguzo katika kanisa kandi muradushiga na mumetuweka nguvu muradufasha mu bintu byose mumetusaidia kwa jambo lolote iki gihugu tumaze kukigeramo twakiboneye mu byiza twiboneramo n'ibibi tulipofika katika nchi hii tuliona mazuri na mabaya ariko kandi mu byabaye byose mwarahagurutse muradufasha lakini katika hayo yote mumesimama na kutusaidia kuko bavuze twagaze hano muri iki gihugu tugwaza umubyeyi wacu walifika katika nchi hii mzazi wao akagonjeka ndetse bigeze haranatabaruka aragenda na mwishowe akahaga ariko mwaradufashije abantu bose baraha lakini nyinyi wote mumetusaidia ababyeyi baradufashije wa mama mumetusaidia ari habari baritanze bakaza kurara ijoro kuna wale walijitolea kulala nyumbani usiku abaturanye wa majirani umuryango
wa Mika na Obedi, familia ya mzee Mika na Pastor Obedi, nabandi babyeyi bage hanze nabandi ntobasha kuvuga, na wamama wengine wameenda ngambo na wengine siwezi kuwapata, abo bose bari tanze baza kudufasha, hao wote wamejitolea kutusaidia, n'umuryango wa Mukama na Nyankundwa, familia ya Mukama na Nyankundwa, abo bose baradufashije, hao wote wametunga mkono. Undi kandi abantu bamara kushata dadabu, mara tena watu walipoenda dadabu, twasigaranye na Pastor Nkunda hano ngo twari tugishika, walibaki na mchungaji Reverend Nkunda n'umuryango wewe n'umuryango wa chairman na familia ya chairman, abo bose batubaye hafi, hao wote wamekuwa karibu na sisi, baradufashije mu bintu byose, walitusaidia kwa kila jambo, na Runyambo na ndugu Runyambo, Runyambo yakoze imirimo ikomeye cyane, alifanya kazi kubwa sana. Runyambo cyo gihe yari umwana, wakati huo alikuwa kijana mdogo tu, alikuwa mtoto tu kijana mdogo, ariko yakoze imirimo itangaje, lakini alifanya kazi kubwa. Nundi musore murumuna wa Rusakindi bitandorera yagiye Australia, na kijana mwingine ndugu ya Rusakindi anatambara, aba bana batusanze ahantu twari turi, aho vijana waliwakuta mahali walikuwa, tudafite ni changombwa na kimwe, hawakuwa na kitambulisho hata moja, ariko batubaye hafi badukorera imirimo, waliwakaribia na wakawafanyia kazi, imirimo itangaje, wakafanya kazi kubwa, Imana ibahe umugisha, Mungu awabariki sana. Jewe ko ndabona imirimo yo muri rusengero sinobasha kwisobanura ngo nyirangize, yeye hawezi kutafsiri kazi katika kanisa hizi, ariko reka mvuge bukeya gusa, lakini anazungumzia kwa machache, uru rusengero twariboneye mu mugisha, wamebarikiwa katika kanisa hili, ndetse umubyeyi wacu amaze kugenda, nyuma yabyo twabonye twakoze amakwe abana bacu bagize ibirori, hata baada ya mzazi kuaga watoto walifanya harusi, murahaguruka muradufasha, mukasimama mukatusaidia, aba mama wa mama n'abasore urusengero rwose, vijana hata kanisa lote, mwatubaye hafi, mumetukaribia sana, iyo mirimo mwakoze Imana ibahere umugisha, kazi hizo ambazo mmefanya Mungu awabariki. Undi kandi mwaratwubashe, mara tena mulituheshimu, muratwubaha hano hari ababyeyi baturuta hapa, kuna wamama ambao ni bakwiye kutuzara ambao wanaweza kuwa ni watoto, ariko batwubashe mu mwanya wacu, lakini walituheshimu kwa nafasi yetu. Bari ababyeyi mubona bicaye hariya, wale wa mama wa Kongo ambao wanaketi hari, mama kwiye kumzara, wengine wanaweza hata kuwa wazazi yake, ariko bageza banyuba mu mwanya wose wose, lakini walimheshimu kwa kila nafasi, kandi naje nicaye hariya numvaga mfite byishimo, nami nilipokuwa nimeketi pale nilisifura, nageza mbona nicaye hagati ya bari ba mama, nilipoketi kati ya wale wa mama, kumva mfite ishema ryinshi, alisi furaha, baranyubashe, walimheshimu, baradufashije mu bintu byose, walitusaidia kwa kila jambo, Imana ibahe umugisha, Mungu awabariki. Ubundi kandi ndashimira abadiakoni, nashukuru dikoni, twabanye nabo neza hano, tumeishi na wao vizuri hapa, utangiriye ku bantu bagiye hanze ba fideli, kuanza kwa kina fidela ambao wameenda ngambo, na barutungisha, na kina rutungisha, abo bose babaye inkingi ikomeye muri uru rusengero, abo bose wamekuwa nguzo katika kanisa hili, bahavuye bahari bose duhe dukorana ubunyine, walipoenda na wale ambao waliingia, abo bantu bakoze imirimo itangaje, wameendelea kufanya kazi kubwa, nibo rusengero abadiakoni, mashemasi ndiyo kanisa, kuvuga ngo bantu babasha kujera aba bantu bangana gucya urusengero rungana gucya, watu ambao wanaweza kumanage kanisa hili lote, bakoze imirimo itangaje, walifanya kazi kubwa, Imana ibahe umugisha, njewe ntacyo nubona mbaha, Mungu awabariki kwa sababu ariko Imana ibaheze umugisha, na Mungu awabariki sana. Ubundi kandi ndashimira abayumbe bo muri uru rusengero, nashukuru waombezi katika kanisa hili, abanyamasengesho bo muri uru rusengero, waombezi katika kanisa hili, na abantu beza cyane, ni watu wazuri sana. Bakoze imirimo, walifanya kazi, baza bakora imirimo myiza cyane, wanafanya kazi nzuri, kandi je wiyonza mu gitondo gusenga, iyo nturutse hariya nikikuja kila mara asubuhi kusenga, harasanga ko barazunguruka hano mu rusengero ko barasenga, na wakuta wakiomba hapa, cyo kintu kiza kinezeza, nilikuwa nikifurahi sana, kumva ndishimye cyane, na ninafurahi sana, basaba iyo mugisha, ninawatakia baraka, kandi nzambona abagira utaratibu kurusha abandi bantu bose, na uwa muna utaratibu kuliko watu wengine wote, abona abagira kubaha, muna kuheshimu, nukuri ntacho nubona mbaheza, siwezi kuwalipa, ariko Imana ibakomeze, lakini Mungu awahimize, awenye masengesho bayo wewe na ndayizehe, waombezi ambao wanaongozwa na Kibinda,
Zanibu kikindu bako zedu shiteha no. Nakumbuka jambo ambalo alifanya wakati shiteha. Mungu chanze kumbamu. Neno hilo sija sahau. Wadu kure kikindu chiza chana. Walitenda wema sana. Jewe nacho na wana mbaha ariko imana. Sina chakuwa pa lakini Mungu awabariki. Nashimira urubyiruko rwacu ruyobowe na Bisetsa. Nashukuru vijana ambao wanaongozwa na Bisetsa. Bisetsa baturereye abana neza cyane. Bisetsa alisaidia kulea watoto vizuri. Hamwe n'abandi bafatikanisha bose. Na wengine ambao wanasaidiana. Jo hagaza musi yo kuwa mbere nijoro nilipokuwa Jumatatu usiku narebe kunta abana bahabagenda bagasiga ibiryo kumeza niliangalia vile watoto wanaacha chakula wanaenda kubera ikintu aba basore babashizemo babigisha kwa sababu ya kile ambacho walifundishwa babatojeje neza waliwafundisha vizuri sana nukuri ntacho nubona mba hariko Imana ibahumugisha na bari mfatikanye neza sinachakuwa pa lakini Mungu awabariki nyinyi wote ndashimira Victor nashukuru Victor n'umuryango ukomeye cyane ni familia kubwa sana Victory n'abantu beza ni watu wazuri kane jewe ndibuka anije muri uru rusengero nakumbuka nilipokuja katika kanisa hili nasanze harimo abantu bagiye ba Perusi banyabikari ilikuwa kina Perusi na nyabikara ambao ari kumurimo w'Imana urakomeza cyane na kazi ya Mungu ile endelea sana ubunyine musigaye mubona ukuntu tungana hanga kwa hivi sasa mnaona vile tulivyo wengi cyane cyane ndashimira ndahiriwe na Sengabire nashukuru sana sana ndahiriwe na Sengabire abo bantu babaye inkingi ikomeye abo watu wamekuwa nguzo sana kuvuga ngo batuyobore twebwe iyo korari baza bayita ba mama ariko ntabwo ari ya ba mama wanasema kwa ya hiyo ni ya wa mama lakini sio ya wa mama peke yake niko bakunze kuyita wao wanaita kwa ya wa mama ariko na baririmbyi nk'abandi ni waimbaji ni kwaya kama zingine abashimiye bene data ndugu zangu na washukuru sana kumuhate wanyu kugira ngo mutuyobore bidii ya kutuongoza Imana ibibahere umugisha Mungu awabariki sana ashimira baririmbyi bagenzi banje turirimbana anashukuru waimbaji tuzadufatikanya byinshi uwa tunaambatana kwa kila jambo byinshi mu rukundo tulifanya mengi kwa upendo asiga Imana ibahe umugisha lafu Mungu awabariki Shimiye Shekina shimiye Hemani. Asante ni Shekina na Hemani. Jewe ntacho nubona mbaha ari mwatubere abana beza muratwa. Lakini mmekuwa watu wazuri mmetuheshimu. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki sana. Ubundi kandi ndashimira nyine aba bakozi bavuze Jacobo. Mara tena na Joseph Jacob. Na Joseph na wale vijana wengine. Na abantu beza. Watu wazuri. Kandi ahangaha hari amatorero menshi hapa ilikuwa makanisa mengi ariko ntibahisemo kuza hano lakini waliona ni vema wakuje hapa kabashimiye Imana kukumana yabahaye umutima wo kuba hano nashukuru Mungu kwa sababu mmekuja hapa Mungu awabariki sana jewe ntacho sinabona ico naguma kuvuga n'ibyishimo gusa mimi sina la kuongeza none turagiye turabasezeye tunawaaga tunaenda ariko abazoza lakini wale ambao watakuja huko tugiye natwe tuzabakira tutawakaribisha mahala tunaye abazoza muzatuvuge tuzabakira tutamutwambie tutawakaribisha asige wo ntabashije kuvuga na yule ambaye sija mtaja kwa jina ese jarike ndiye hagurutse jarike simama wakuone shimi Imana kubwa jarike nashukuru kwa sababu ya jarike Uyu ni umwana mwiza cyane. Uyu ni mtoto mzuri sana. Kuvaje hana dusanze hano? Tangu alipo. Yatubereye umwana mwiza. Aratwubaha. Natwe tukamwubaha nk'umwana wacu. Data uwo mutima uhagize nabandi basigaje ukomeze kubana nabo. Uzobubahe. Uyu ni umwana mwiza tukunda cyane. Imana iguhe umugisha. Shimima na kubwa baba na bacu bavuye hari ya Gidurahi na bacu dufatikanya muri byinshi tubanye muri byinshi kandi byiza ndetse n'ababyeyi babo batuye ha kurya mu Rwanda turafatikanya nabo muri byinshi badufashije muri byinshi wametusaidia kwa kila jambo kabamba shimiye mwese ninawashukuru sana Imana ibahe umugisha Mungu awabariki murakoze Asante ni sana. Amen. Amen.
Eka nanje nsabe umuryango wanjye wo mu rugo batambuke nabo tuvukana. Familia wanaweza kupita akiendelea kuongea. Mbere na mbere ndashimira ubuyobozi bw'ikanisa kuduna mwanya. Anashukuru uongozi wa kanisa kwa nafasi hii. Ni by'agaciro. Ni ya dhamana mno. Ndavuga mu magambo make kubera umwanya. Ndazungumza machache kwa sababu ya muda. Gusa ndashimira Imana muri iki gitondo cya none kuba yatubashishije. Anashukuru kwa kuwa ameamuka asubuhi ya leo. Twese tukaba turi amahoro. Wakawa wanaendelea kuishi. Ndetse ni kanisa muri rusange. Hata kanisa kwa jumla. Ikindi cya kabiri nshimira Imana. Neno lingine anamshukuru Mungu. Twinjira muri iki gihugu 2014. Walikuja hapa 2014. Twahitiye ahantu bita Dandora. Walifika mahali inaitwa Dandora. Ariko tugirirwa umugisha wo gusurwa na Bishop. Wakabarikiwa Bishop alifika huko kwa familia ya Bishop. Nukuri mwagize neza. Familia ya Bishop mlitenda wema. Ntabwo byari byoroshye Dandora na hanga hari mu rugendo rurerure. Haijawa rahisi Dandora na hapa kuna safari. Ariko dushika batubereye umugisha baradusura. Lakini mmekuwa baraka kwetu. Si bo bonyine turashimira na Revera Seti. Tunashukuru mchungaji. Mumbabarire kubavuga mu mazina. Samahani kutaja jina lake. Na ndizeye. Na ndaizeye. Ndaizeye sorry. Nabo batubereye umugisha. Wametubariki. Nabo baradusura. Wametuzuru. Ntabwo byari byoroshye. Haijawa rahisi. Ariko baritanga. Lakini walijitolea. Si byari n'itegeko yego. Haikuwa sheria ama amri. Ariko turabashimiye kuba baratubereye umugisha umunsi. Lakini asante ni kwa sababu mmetubariki siki hii. Ndetse na Revera Nkunda. Na Reverend Nkunda. Nawe turamushimira. Asante kwake. Nawe yaradusuye. Yeye pia alituona. Ndetse n'abadiakoni bose. Hata ma deacons. Nukuri uyu mwanya bijya bigora. Muda huu ni mugumu kiasi. Kubera ko kumenyana n'abantu ndetse ugatandukana nawe niyo byoroshye. Kwa sababu kujiwana na watu alafu munawachana si rahisi. Abantu bose turabashimiye ndetse n'abatusuye bose turabashimiye n'ukuri. Na wengine wote tunasema ni asante sana. Icya gatatu nshimira Imana ndashimira ku babyeyi banje. Nashukuru kwa wazazi wangu. N'ababyeyi badukunda. Ni wazazi ambao wanatuenzi. Badutoje inzira z'Imana. Walituonyesha njia safi. Mu by'ukuri Bibiliya igivuga ngo abana ni umugisha ariko sinzi icyo navuga ku babyeyi. Kwa kweli Biblia inasema watoto ni baraka lakini sijui niseme nini. Umugisha buri munsi kuri twe. Wazazi ni baraka pia kwa watoto kila siku. Nje nishimira umuryango navutsemo kubera ko na abantu badufuhira ifuye ryiza. Anafurahia familia yake kwa sababu inawaongoza vizuri. Kandi nabo babigizemo uruhare kuba tugeze aha ngaha nuko badusengera. Na waliunga mkono ili waweze kufika hapa. Na kuri turabakunda. Tunawapenda wazazi. Kandi tubifuriza natwe imigisha myinshi cyane. Na tunawatakia baraka nyingi sana. Ndetse nibagirwe nabo tuvukana. Na hata wale ambao ni mandugu zangu. Ndabashimira cyane ni inshuti zanje. Asanteni sana kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu. Kubera ko kuba ntagari kenshi mu b'inshuti nabo muvukana. Uwezi kuwa na rafiki na kila mtu. Ariko ndabishimira Imana kubwa ba petty friend ndetse na ba sister. Anashukuru kwa wadogo zake na hata madada zake. Soza. Akitamatisha. Numvaga nshaka gusoma murongo mu mubwiriza gatatu. Anataka kusoma Mhubiri sura ya tatu. Guhera aho aravuga ngo ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambire munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Nshimira Imana ko yabonye ko yari umwanya wayo. Anashukuru kwa sababu Mungu aliona ni nafasi hii. Ko ngomba kumara muri iki gihugu. Ya kuishi katika nchi hii. Ndabishimira Imana twabonye uburinzi bwayo. Aliona mkono wa Mungu. Ntabwo byari byoroshye. Haijawa rahisi. Ariko ndayishimira cyane. Lakini anamsifu Bwana. Kandi nta kintu cyiza bwa nko gutegereza igihe cy'Imana. Hakuna kitu kizuri kama kungojea kusudi la Mungu likitimie. Ndabizi benshi bamwe ntago banzi muri rino torero. Wengi aba mutambuye katika kanisa hili. Ariko ngiye nasengeraga mu itorero ry'abanyagihugu. Yeye alikuwa anashiriki katika kanisa la. Ariko ndumwe muri ririze nabatirijwe hano. Lakini alibatizwa hapa. Ndetse na gahunda za ndebaga nazikoraga kuna na rumu prime nanje. Hata huduma ambazo zinamhusu alikuwa akizifanya. Ah rero nkaba mbasezeye. Basi ninawaaga. Ariko ntaribagirwa. Lakini kabla sijasahau. Nshimira Imana ko ubushize nta byumweru bitatu birashira twaye duhagaze dushimira ko Grand Frère Richard yaragiye. Anashukuru kwa vile Richard alienda. None nanjye Imana ikamfungurira inzira. Na yeye pia Mungu amemfungulia mlango. Rero ndabishimira Imana. Anashukuru kwa hiyo. Ikindi nshimira ndashimira President Bisetsa. Anashukuru Chairman Bisetsa. Ntabwo nabaye mu rubyiruko cyane nkuko nabivuze nasengeraga amanyagihugu. Yeye hajya kuwa miongoni mwa wao sana. Ariko ni umuyobozi mwiza. Lakini ni kiongozi mzuri. Ubwo namusezeye yangendeye inama. Alipomwambia alimpatia ushauri. Kandi mu by'ukuri urubyiruko rwa prime bafite umuyobozi mwiza pe. Kwa kweli vijana wa release wana kiongozi mzuri. Ndashimira abantu bose muri rusange. Asante ni watu wote. Abo ntabashije gusezera murabizi ko byahuriranyemo tugira ibyago muri iki cumweru tubura umubyeyi shanga. Wale ambao sijawaga ni kwa sababu ya shida tunimpoteza shangazi. Ariko mumbe ko mbasezeye. Lakini muhisi kuwa nimewaaga. Kandi ni mbaro nakosereje. Na ikiwa kuna yule nilimkosea. Mumbabarire. Anisamehe. Kandi nsezera nakundaga bahemani cyane nawe arabizi. Alipenda hema sana. Kose najaga
Nyiranga Magera alipenda hema ndetse nabandi bantu bose mu byukuri na hata wengine sawa murakoze imani baho mugisha Mungu awabariki sana yes mwema akazeka kugira ngo tubeheshe umugisha endelea kusimama ili waombe baraka ndashimira abagore ba pasteli twabanye anashukuru wake wa wachungaji twakoranye imirimo myinshi walifanya kazi nyingi kandi baranyubashe na walimuheshimu pia nukuri ntacho nabona nabaheza sina cha kuwapa ariko imana ibahe umugisha lakini Mungu awabariki sana kandi ndashimira komite yaba mama nashukuru kamati ya wamama twabanye nabo neza tumeishi na wao vizuri twakoranye umurimo neza tumefanya kazi vizuri imana ibahe umugisha Mungu awabariki sana ndashimira Nyansasigwa Nyansasigwa nashukuru sana Nyansasigwa agira ikintu azakora hano mu rusengero cyo gucanga muri kanisa anacangamusha kanisa njewe kumva ndamukunze cyane kwa sababu ya hiyo anampenda sana kandi cyo kintu azagikora na anafanya hiyo ashaka kurusha abandi bantu gucya agatangaza haleluya akakira abantu akaririmba cyo kintu Imana ikuguhera umugisha Mungu akubariki kwa hiyo asante sana kwa sababu ya shukrani hizo acha tumalike bishop na waweze kupita pia na wachungaji wengine wataombea na kuna saha kuna jambo nimani nimesahau lakini si kulisahau nilikuwa nadhani kama bishop ndiye ataongea kwa kuhusu hiyo ninajua ya kwamba kwa kanisa ni lazima kuwe yule ambaye anasimamia kanisa tumeonana na wachungaji tukafanya mkutano tukasema kwa nafasi yangu Ndenge ndiye atabaki Asifiwe. Yeah. Seti amekuwa wa 13 kwa wachungaji ambao tulikuwa nao hapa. Amekuwa mchungaji wa 13 akienda. Ni watatu kwa wale ambao ni viongozi. Yeah. Wale ambao ni wa responsible wa kanisa yeye amekuwa watatu. Lakini kwa wachungaji wote amekuwa wa 13. Ambao wamesafiri, walienda wakituaga hivi. Kwa kusema kweli ninalisemaga kila mara kutumika na korani positive zero zero she mbo ni hivyo tu lakini Seti tunaishi naye miaka 16 hapo zamani zabiri yeneri miaka 16 tulifanya naye kazi mzuri sana pamoja na wachungaji wengine alikuwa na mambo ambayo anayafanya yale mimi yamenishinda na kwa sababu ya hiyo kuna jambo ninataka kusoma kwake mbo kitu nataka kusema kabla haja unajua tunakuaga na namna ya kulinganisha watu
kuna yale anayaweza sana na kuna yale inamshinda. Hiyo ni kawaida ya sisi wote. Tawuzusha bora byose. Kandi cyo shaka kubabwira ntawuzusa nundi. Eh? Bo, nasikia mnapiga mikono sana kwa ajili ya tengeye. Lakini baadaye mtaanza kuna wale watasema reverend akakuwa anafanya hivi. Reverend akakuwa anafanya hivi. Hatafanya kama reverend. Sipokuwa hata reverend alifanya hakukuwa anafanya kwa mapenzi kwa niaba yake peke yake. Nashukuru Mungu alitupatia hekima tukaweka mstari system ya kuongoza kanisa. Wale wote wanaongoza waongoze kwa jinsi wanataka, wanaongoza chini ya system ya release. Uko niko bakora twese na mimi tunaongozwa na system ya release. Tuwa musi ya mategeko ya release ayo ni yatu ya wala tuwese uwele ya kurije na aposto wacu tuwese hale umurongo tuwashizeho tugendera. Gusa tukarusha nyimpano karama ni tofauti. Reverend alikuwa na tofauti zake nzuri, alikuwa na karama zake nzuri sana ambazo tulazibuzi murusengera. Nicho kimbabaji. Yeye pia ana zake karama, ngawa ni kijana lakini tayari ni mwanaume na watoto wa panga watatu waine sijue mugabo wabana batatu si mtoto, ni kijana. Hata kama tu anaonekana kijana lakini ni mwanaume. Ana hekima Mungu amemupatia. Ana karama zake Mungu amemupatia. Tofauti ni za seti, sivyo? Tunashashaza kuwagwira. Tofauti ni za seti. Sasa na yeye iko chini ya system ya release. Hatafanya kinyume cha system ya release. Ni hivyo. Nashukuru sana wachungaji ambao tunafanya nao hii miaka yote. Abantu bazabye bavuga hahanze ngo ariko serilize yo prime bazabayita prime. Nyine ni prime ni kuratangije ni prime manake ni Pentecost Release International. Niko twayitaga muri leta banga ryozina rya Pentecost. Ariko nubundi niko iprime kukitazicikamo none wacu bazatugirira ishari ngo tuzaducika. Nicho ngiye kuvuga ngo ninashukuru sana wachungaji ambao tunafanya nao kazi, tunaheshimiana sana sisi wote. Hata kama mimi ni bishop ninawaheshimu sana. Ni wachungaji ambao hawajaokoka kwa mikono yangu. Walikuja wakiwa wachungaji, walichunga makanisa, mahali waliishi, walikuwa wa responsible wa makanisa, wanajua kanisa sana. Labda kunishinda hata mimi. Huko nje niba nena banya mahanga chane. Ninasema ninashukuru sana wachungaji tunafanya nao. Ninawaheshimu nao wananiheshimu. Walimheshimu Seti sana. Na Seti aliwaheshimu. Na ninaamini itaendelea hivyo hivyo. Hakuna kitu kitabadilika. Itaendelea hivyo hivyo. Hata kama tunamkosa hapa lakini kitu ningependa waendelee. Wale kitu kiza kimbabaza nuko waza bagenda bashika ili yahanze bakibagirwa. Wanapofika huko nje wanasahau kabisa. Hii kanisa letu ni kanisa ya mission.
na huko hakuna mission wanafanya. Hakuna. Wanaingia kwa makampuni, wanapata pesa mingi sana. Wao wanapata mshahara kwa wiki. Kwa wiki wanapata mshahara. Lakini kukumbuka kazi ya Mungu hiyo ndio shida. Hicho kibazo tugira. Ninasoma hili neno kwa wa Timotheo wa kwanza sura moja na haya ya 12 haya 13 tafadhali, sura moja na haya 13 ni kwa ajili ya Reverend Seth. Nasema hivi: shika sana kielelezo cha maneno yenye uzima uliyosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen. Maneno yenye uzima ulio yasikia kwangu, hayo ndiyo utashika. Yale yasiyokuwa na uzima usiyashike, uendelee kuwa kielelezo cha maneno ya uzima yale uliyoyashika kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi wote ambao mnaenda. Utaendelea na kazi ya Mungu ninaamini, hata kama hakuna release kwa Amerika, lakini viongozi wetu wako hapo. Unaweza kuwa mahali na unaanza kanisa ya release kama vile wale wengine walianza. Kama wale walianza, kuna jambo Robert alisema tulikuwa Nairobi, tulimtegemea sana bishop. Tulikuwa na mkutano huko. Akasema tulimtegemea sana bishop. Lakini hapa tuko, hakuna msaada tunatafuta kwake. Yeye labda sisi tunaweza kumsaidia. Tuna uhuru wa kufanya mambo yetu ambayo tunafanya, tunaendelea. Lakini hakuna vision ama maono ingine mapya ambayo tunaweza kuunda tofauti na yale ambayo tuliyaishi. Tukisema kwamba tumepata maono mapya, alisema neno la ajabu. Tukisema kwamba tumepata maono mapya, maana yake tunatafuta faida yetu sisi wenyewe, si faida ya Mungu. Kwa sababu ya hiyo, ingawa tuko hapa, hatumtegemea chochote tena huko Nairobi, tunaendelea na ile maono wametia ndani yetu. Ile maono wametia ndani yetu ndio maana tunaendelea na hii kazi ya Mungu. Nilisikia furaha wakati huo, nilijua kwamba maono tuliwapatia ni mazuri. Hakuna ingine ambayo ndayandi bofonda ngo twagizirindi yere kwa nkije turi mukubona hano ngo twagizirindi hishuri rwarisha rikadufungura irindi kanisa. Iyo ni ishuri rwa ryabo bonyine ku giti cyabo. Niyo maana nimesoma neno hili. Mungu awawezeshe mama, mkifika huko muendelee na hii maono ambayo mmekuwa nayo miaka 16. Muendelee na hii maono, ninaamini ni maono yenye kuelekea neno la Mungu. Ni maono ambayo ni jukumu la kila Mkristo ambaro Yesu. Ni maono ambayo inafuatana na neno la Mungu katika Biblia. Muendelee na hiyo maono, Mungu atawasaidia na atabariki. Kijana, wewe ni kijana, ninajua umesema unapenda release. Ukifika huko, sijua kwa nini unapenda release. Sijue, lakini kuna sababu unapenda release. Utaendelea kufanya hiyo jukumu, hiyo kazi release ametia ndani ya moyo wako, uendelee na hiyo kazi. Hakuna kitu kingine. Sawa wachungaji, tafadhali mkuje tuwaombe.
Yeah. Acha ndugu Rabani apate sauti akiomba. Mana data twese usagiye mu ijuru tugutamba igitambo cishimo muri no munsi wano n'umwami Imana kugirwa neza kwawe niko gora kutwoma witeka ryose. Uruza bakozi babo umwami Imana bakoreye usengero rwawe bageze ku mwanya data twese wo kwimuka. Turabasaba imigisha muri Kristo Yesu umwami wacu komeza kujana na data batwese ingeso zabo ubukozi bwabo ubwizere bwabo gushikama muri Kristo Yesu umwami wacu tibagateshuke na rimwe. Tubasaba imigisha kuzongera gukora umurimo hari yabagiye umwami Imana uzokomeza kubaje imbere mana kuvejo bavuye hari mu rugo imodoka bazanyuramo izabajandika ikabagezahera kuri apoti indege bazafata umwami Imana ikirere bazafata uzabere dereva mwiza ibicubizeyuke mwami Imana uzabajana mahoro kugeza bazitura hari abazobagiye mwami Imana bazakiranwa ibyishimo n'imbaraga z'urukundo rwawe mana ubagoti nyuma n'imbere uzobajana mahoro uzobashisa mahoro zose tubisabye tubize kuzose ba mugushaka kwa mwami Imana ubundi tubifurije imigisha hari muri kya gihugu bagiye guturamo mana igihugu ndikabahindure aho bari bazagihindura data batwese bazakora imirimo ikwiye nkuko bayikora hano mwami Imana data batwese birashoboka ko umuntu yashikare agahinduka ariko ntibagahindurwe n'ibihe ahubwo ijambo ryawe mwami Imana rizokomeza kuba bifite kariyo data batwese bazakomeza gusoma ijambo ryawe no kurisogongera no kurisongera mwami Imana bazahindura kya gihugu ndikabahindure data batwese mana turatambye turatsise kuko wasoreje umunsi wa none mwami Imana turabagaruka wawe data batwese turabaseruka mu maso yatubwira ngo mwami Imana wirwa neza kwawe data batwese uzokomeza kubana nabiteka ryose mu mwiza rya Kristo Yesu umukiza wacu amena. Asante sana. Ya kuna wamama walipenda kutoa gift lakini niliwaambia kwamba si wamama wenyewe ni wengi labda ninachua ni wengi wale wenyewe walitangulia kuna namna tulienda kunyumba zao kuaga na tumewapelekea gift kama kanisa. Hiyo ndio system ya kanisa hii. Tafadhali msione vibaya eti tumewazuia kutoa gift kanisani. Kuna gisi tulianza na hivyo tunaendelea. Labda wakati tutaona hiyo ni mbaya tutaibadilisha. Lakini kwa leo mtaenda kwa nyumba kumpatia gift yake. Hata na sisi kama kanisa tutaenda kumwaga hapo kwa nyumba. Ndashimira hari ndashimira Pasteur Goretti ara hantu yadusanze twari duhurigiye twari tugwashije mu kecuru yadukoreye imirimo itangaje none muhumugisha. Ndashimira abaturanye tubanye nabo mu gipango binyene kuko abantu baza bagenda bimuka. Nshimiye Mama Breze n'umuryango wabigira ibambe abo bantu twabanye neza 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 ndabashimiye Imana irahumugisha. Meupe nitavikwa taji la ushindi
tabu zote na mateso yote hakika vitakoma vitaungana na malaika na serafi na makerubi tukiimba nyimbo za ushindi haleluya usifiwe macho yenye huruma naona mbingu zimefunguka na Yesu yukona kume akinitazama kwa upole kwa macho yenye huruma duniani na watu wa ulimwengu tatazama vidonda vyangu tatazama makovu yangu nilioumizwa duniani na watu wa ulimwengu nachukua kitambaa hata nivuta machozi akisema pole mwanangu Yesu tani kumbatia Yesu hata nipeleka kwenye kijito cha uhai huko ataniosha mwili wangu nitapewa mwili mpya na mimi nitaimba hosana hosana ndiye mubarikiwa nitaruka kama ndama milele hata milele Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai huko ataniosha mwili wangu nitapewa mwili mpya na mimi nitaimba hosana hosana ndiye mubarikiwa nitaruka kama ndama milele hata milele na mimi nitaimba hosana hosana ndiye mubarikiwa nitaruka kama ndama milele hata milele Yesu atanipeleka kwenye kijito
Thank you.
ukomeye. Ah,